Tumuzivu Mungu milele na milele. Leo hivi tumekucha hapa kusindikisha mzee Atuya. Mzee amefanya kazi yake, amefika mwisho. Kazi yetu ni kumusindikisha na amani na heshima. Sikupata nafasi kumjua, lakini nilikuwa namsikia. Lakini kwa sababu na rafiki yangu na hii kijana anaitwa George, ambaye nilijua zamani kidogo, ndio nimeona lazima nifike hapa tulisherekee maisha ya baba yake na heshima. Hapa tuko na regional manager ya Keteba, simama salute sasini. Na hapa tuko na mawaziri na watu ya account mahali wako, wasimame wa salute. Na wale watu wanataka kazi yangu wakuje mbele wapiwe picha. Kuanzia Ben, unataka kazi yangu? Lakini watangojea sana. Watangojea sana. Kwa sababu mimi nimejitolea kuwafanyia kazi. Nimekutana, kuja karibu. Nimekutana na watu ya Borabu, wameniambia shida yao ya mahospitali. Kuja utupiwe picha watu. Unajua tena, unajua siwezi lisha hii watu yote. Lazima nikuwe na watu wa kunisaidia kulisha watu. Umepiga picha? Asante sana. Ninajua shida zenu. Najua mahospitali akinaezi yereza. Najua shida ya maji. Hata zile bohori zote zilichimbwa na Ben kutoka 2014. Niko na mpango ya kuwapatia maji, mkunye musikie kama ni tamu. Nasikia? So kazi yangu ni kufanya maendeleo. Kabla sijamaliza, napigia CS wetu asante sana. Na president wetu Uhuru Kenyatta. Kwa sababu ametusaidia mengi. Hapa Sironga tunaanza industrial park ambayo itasaidia wakulima kufanya value addition, na budget yake ni 77 billion. Phase number 1 itaandika watu 6,000. Hapa Nyamira tumepata approval ya airport, karibuni hivi utakuwa unatoka hapa asubuhi unarudi jioni kwa sababu ya CS wetu, na mengine mengi. Kwa hivyo kama serikali yetu inatusaidia namna hivi, mnataka tukae pande ya serikali au tupande mahali hakuna serikali? Mnataka serikali au mtaki serikali? Nataka watu wasimie wafanya hivi. Asanteni sana. Kwa sababu ya muda, mtaita CS kwa sababu amechelewa mahali kwingine. Awasalimie na atoe rambirambi zake. Asante.